Hello, karibu sana, na bila kupoteza muda, leo tutaenda kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukafanya color grading kupitia Adobe Photoshop. Kuna mtu ameniuliza kupitia channel yangu ya Telegram kwamba huwa ninafundisha kutumia 3D LUTs, lakini sifundishi namna gani ambavyo unaweza ukafanya color grading mwenyewe from the scratch. Sasa leo nitakufundisha wewe mtazamaji namna gani ambavyo unaweza ukafanya color grading kwa kutumia tools mbili. Bila kupoteza muda, kama kawaida yetu tunaanzia kwenye Capture One kwa sababu mimi napenda kuanzia kwenye Capture One ili kufanya minimal adjustment. Kwa maana ya kwamba tutarekebisha exposure, na kama white balance imekaa vibaya tutairekebisha. Then after tuna transfer picha yetu moja kwa moja kuelekea Adobe Photoshop. Okay, tunaanza kwa kutengeneza new session. Kama umefuatilia masomo yangu ya Ijue Capture One, utakuwa umeshaelewa namna gani ambavyo unaweza import picha zako kwenye Capture One. Kama hujatizama video, ziko kwenye description hapo, utabonyeza link itakupeleka moja kwa moja kwenye video za Ijue Capture One. Okay, tutatengeneza new session, tutaenda hapa file, utabonyeza new session, kwa maana hapa tunatengeneza session mpya ambayo ndipo tutakapo import hizi picha zetu. Ngoja ninaita street photo. Baada hapo nitabonyeza enter. Tayari nimeshatengeneza session. Ukiona hapa upande wa kushoto utaona hizi ndo session zangu ambazo nimetengeneza, kwa hiyo ikiwemo na session hii ya leo. Kwa hiyo tutakachofanya sasa ni import picha yako katika software ya Capture One. Nitabonyeza neno import. Baada ya neno import itanipeleka kwenye drive zangu. Achana na hizi, tutaenda hapa import from, yani tunaingiza picha kutokea wapi. Kwa nitabonyeza hapa, then nitabonyeza choose, then itanipeleka kwenye hard drive zangu. Na wewe kama una hard drive itakupeleka kwenye hard drive zako ambapo utalocate picha zako ambazo ni wapi umeziweka. Kwa mfano mimi nimeweka kwenye desktop, kwa hiyo nitaenda nitatafuta ni folder lipi. Nili hapa collection of street photos, tabonyeza, then utaibonyeza picha. Kama zipo nyingi utazi highlight zote, kama ipo moja kama mimi utaibonyeza moja, then review for import utabonyeza, then itajitokeza hapa. Kama zipo nyingi pia zitajitokeza hapa. Kwa hiyo baada ya hapo pick all hapa chini kabisa upande wako kulia, then kama zipo nyingi zitaji-highlight, kama ipo moja itajibonyeza. Then kwenye import to utaacha setting kama hizi utaziacha kama zilivyo, kwa sababu hizi ni taarifa au metadata za picha. Then import all, utaona kama hivi picha yangu imeshaingia, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kufanya sasa adjustment ya kurekebisha exposure na baadhi ya color na kadhalika. Then tutaendelea, tutaipeleka picha yetu kwenye Adobe Photoshop. Kwa hiyo tutaenda hapa kwenye tab ya adjustment. Hapa adjustment ndio tunarekebisha sasa kila kitu, exposure na baadhi ya kufanya minimal color adjustment na kadhalika. Kwa sababu color grading nitafanyia kwenye Photoshop, kwa hapa naona exposure kidogo nishushe chini, niongeze contrast, brightness nipunguze kidogo. Picha yangu nataka kisiwe na mwanga mwingi, kwa hiyo nitajaribu kufanya nipunguze kidogo mwanga. Saturation ninaweza nikaipunguza kidogo, -1. Then highlight mode wa kawaida na shusha ili nipate highlight kama kuna mwanga. Kama unavyoona huku mbele kabisa kuna mwanga, kwa hiyo highlight ikiwa kubwa inafifisha kitu kilichopo mbele. Kama unaona ile gorofa la kule kwenye kona lionekani, kwa hiyo nikishusha highlight inaonekana. Highlight na effect same zilizopo na mwanga mwingi inapunguza hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo nisifanye kitu chochote tena, niipeleke picha yangu kwenye Adobe Photoshop. Unaipelekaje picha kwenye Adobe Photoshop? Uta right click kwenye mouse yako, then utabonyeza edit with Adobe Photoshop 2023. Mimi ndio ninayetumia, inategemea wewe unatumia Adobe Photoshop ipi. Baada ya hapo utabonyeza edit, alafu itakupop up, then utaacha setting bila kubonyeza kitu chochote. Capture One wameset kila kitu hapa. Cha kuhakikisha tu ni kuhakikisha kwamba hii box ya kwanza upande wa kulia ni 16 bits, kwa sababu ndio inabeba taarifa nyingi za mfumo wa TIFF wa picha, ili kuwezesha kwenda kuedit kule kwenye Photoshop. Baada ya hapo utabonyeza neno edit variants. Ukibonyeza moja kwa moja Adobe Photoshop itafungua picha yako kama unavyoona, ndugu mtazamaji. Tutafanya kwanza marekebisho ya vitu ambavyo hatuvihitaji. Kwa mfano kama unavyoona hapa kuna hiki kidude hapa, mimi sijakipendezwa nacho, kwa hiyo kina distract picha yangu. Kwa hiyo nitamtoa na huyu mtu ambaye anakuja huku mbele kama unavyomuona, ndugu mtazamaji, huyu. Then baada ya hapo tutaendelea na kufanya sasa color grading kwa kutumia tools mbili. Kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Tunayofuata tutaenda kwenye layer, tutabonyeza Control J au Command J kwenye Mac. Baada ya hapo yako duplicate, sasa tunaenda hapa kwenye tools, then tunabonyeza
J kama shortcut ambayo itakuleta kwenye spot healing brush tool, then tutaanza toa vitu ambavyo havihitaji. Kwa hiyo hiki hapa nitatumia spot healing, nitakifuta tu hapa kitatoka kama unavyoona tayari, boom, kimetoka. Then kuna huu wire hapa mweusi nitautoa pia. Baada ya hapo nitamtoa huyu mtu kwa kutumia content aware tool. Kwa hiyo sio jua content aware tool ni tool ambayo ipo kwenye Photoshop, ambapo una select kama hivi mtu, then uta right click. Baada ya ku right click utashuka moja kwa moja mpaka hapa kwenye content aware fill. Ukibonyeza itafungua tab kama hivi ikiwa ina generalized kwa kutumia mfumo wa artificial intelligence ili kumtoa huyo mtu. Kama unavyoona imeshanitoa huyo mtu. Utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, boom, before and after, before and after. Kwa hiyo unaona kabisa yule mtu pale ametoka. Okay, baada ya kumtoa huyo mtu mmoja, vitu vingine vyote ambavyo vipo kwenye background imeridhika navyo, kwa hiyo nitaviacha. Then sasa hatua inayofuata ni kwa ajili ya kufanya color grading. Kwa hiyo nitaenda kwenye layer yangu, nita highlight hizi layer mbili, nitabonyeza Ctrl G kwa ajili ya kuzigroup. Nitaipa jina, nitaandika labda nitaandika background BG, wanaandika kwa vifupi. Then baada ya hapo nitabonyeza Ctrl Alt Shift E kwa ajili ya kuimage layer na kutengeneza picha nyingine kwa juu. Sasa baada hapo, ili kufanya sasa color grading, utabonyeza hapa kwenye adjustment, then utachagua selective color, hii adjustment ya mwisho kabisa. Baada ya kubonyeza utaona imekuletea dialog box kwa pembeni. Hii unaweza ukaitoa. Kwa hiyo mimi nikishika hivi nikiweka pembeni hapa, ninaweza nikatoa nikaendelea na kufanya color grading. Baadaye nikitaka kuirudisha, nikibonyeza mpaka ikija hii rangi ya blue, itakuwa imekaa hapa kwa pembeni. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nitaitoa, nitaiweka pembeni ili upate na wewe kuona kwa urahisi na mimi nipate kukuonyesha kwa urahisi. Kwa hiyo nitakachofanya, nitaanza sasa kudili na hizi rangi ambazo unaziona hapa. Hizi rangi unaziona hapa ndio rangi ambazo zinapatikana kwenye hii picha. Umeona, kwa sababu kuna mchanganyiko wa rangi kwenye kila picha. Kwa hiyo nitadili na rangi ya kila moja nipate matokeo ambayo yale ninayohitaji. Kwa hiyo nitaanza na black, kuna cyan, kuna magenta, kuna yellow, kuna black. Kwa hiyo nitaanza kufanya adjustment huku nikiangalia nini ninakipata kwenye picha yangu kama unavyoona ndugu mtazamaji. Kwa hiyo nitaanza kufanya taratibu nikibonyeza huku mwisho na kuwa naona kabisa kuna rangi gani inatokea. Yaani vile ambavyo hata wewe ndugu mtazamaji unaona na unaridhika na matokeo ambayo unayapata. Then nitaenda kwenye neutral, niangalia hapa nitapata matokeo gani. Okay, nitasogeza kidogo huku -7, then kwenye magenta nitaweka +3. Hakikisha usizidishe, maana ukizidisha hizi value it means umezidisha, kuna vitu vinazidi kwenye picha yako. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kila kitu in a minimal way ili upate matokeo unayoyataka. Hapa nimeweka kwenye white. Kuna affect chochote ambacho kina rangi nyeupe kwenye hii picha. Kwa kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapa najaribu kwenda ili nipate matokeo. Sina plan kwamba nipate color gani. Ndio maana sasa ya kufanya color grading. Na hii ni tool moja tu ambayo inaitwa selective color. Kwa hiyo hapa nimeenda kwenye magenta. Tuna affect chochote kile kitakachochukua na rangi ya magenta kwenye picha yetu ndugu mtazamaji. Hii hamna rangi nyingi, haina magenta. Kwa hiyo tunaenda kwenye blue ndugu mtazamaji. Unaona kabisa kuna effect yoyote inakuja kwenye kitu chochote chenye rangi ya blue. Baada ya hapo labda tuende kwenye red, sababu na hisi red itakuwa na effect. Umeona kuna mtu kule amevaa nguo nyekundu, kwa hiyo utaona kabisa nikipeleka hivi rangi inaongezeka. Okay, kwa hapo sasa mimi nimeridhika. Kwa hiyo tuangalie kwanza before and after. Hii ni before, alafu hii ni after. Unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa yametokea kwenye picha yetu. Kwa hiyo tutaenda kwenye tools ya pili ambayo ni tools muhimu pia, ambayo inaitwa curves. Utaenda hapo kwenye adjustment layer, utaenda kwenye curves, then itatokea tena hii dialog box. Mimi napenda kuita dialog box. Baada ya hapo utaona hapa kuna red, green na blue. Kwa hiyo tutaanza na hii RGB ambapo inarekebisha exposure. Unaona nikipandisha mwanga unaongezeka, nikishusha hapa katikati mwanga unapungua. Kwa hiyo ninaweza nikaongeza kidogo mwanga. Then baada ya hapo nitakuja kwenye red sasa. Mimi huwa napenda kutengeneza kitu kinaitwa escape. Yaani huku chini na shusha chini, alafu huku juu napandisha juu. Hii inatengeneza mchanganyiko wa rangi. Umenielewa? Sasa kwenye mstari unaoona kuna highlights, kuna midtone na kuna shadow. Yaani mstari una effect sehemu tatu kwenye picha. Sehemu zenye highlight, sehemu zenye shadow na sehemu ya katikati ambayo tunaita midtone. Utaendelea kurekebisha mtu
kuja kwenye green hapa. Okay, unaona effect inayoleta. Kwa hiyo ukipandisha hivi unaona kabisa picha yako green inaongezeka. Kwa hiyo mimi nitajaribu kucheza na hii nikitengeneza escape ili nipate matokeo nayoyapata. Then nitakuja kwenye blue. Blue nikishusha chini utaona, kipandisha juu utaona blue inaongezeka. Kwa hiyo napenda sana color zangu ziwe kidogo warm, mix kidogo hapa. Na hii ni kutokana na preference yako kwa vile ambavyo wewe unahitaji. Naam, sasa twende tukaangalie before after. Mimi kwa upande wangu nimeridhika na color grade ambayo tayari nimeshaifanya kwenye hii picha. Then nitakachofanya ni kuzi highlight hizi color grade mbili, kubonyeza Ctrl G kwa ajili ya kuzi group, then nitazi rename, nitazipa jina la color. Baada ya hapo tutaangalia hii ni before kabisa, picha yetu tunaiona iko neutral, na hii ni after. Ndugu mtazamaji, picha yetu tunaona iko ina color na inavutia. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya color grading kwenye picha yako kupitia selective color na kupitia curve. Ndo tools muhimu ambazo mimi pia huwa natumia kutengeneza 3D LUTs. Kama hujatizama video ambayo nimefundisha namna gani ambavyo unaweza kutengeneza 3D LUTs zako mwenyewe, au kwa lugha nyingine wanaita preset, ambapo itakusaidia wewe future kuzitumia bila kufanya tena color grading. Bonus tip ni kwamba tunarudi kwenye kompyuta yetu, nitakufundisha namna gani ambavyo unaweza export hii picha kwa ajili ya Instagram na mitandao yako mingine bila kupoteza quality. Moja kwa moja. Okay, unachotakiwa kufanya kubonyeza C kwenye keyboard yako, then baada ya kubonyeza utaona imetokea hii kwa ajili ya kucrop. Uta right click, baadaye utabonyeza size ya 4:5 au mabano 4:10. Hii ni size ambayo Instagram wametupa na mitandao mingine wanatumia mara nyingi hii size. Then tutaangalia composition ya picha yetu. Kwa mfano mimi hivyo nimeridhika, then utabonyeza enter. Tayari kabisa kwa kuwa exported. Na export vipi? Manually utaenda hapa file, utaenda export, then utaenda save for web. Ukibonyeza moja kwa moja itakuletea vile vile ambavyo mimi nimebonyeza shortcut. Baada ya hapo utahakikisha quality, mimi huwa ninaweka 60 kwa sababu nipunguze ukubwa wa picha. Unaona kama hapa ni picha na megabyte 10.2, kwa hiyo mimi mara nyingi ninaweka 50. Umeona picha tayari imekuwa MB 1.5 na something. Kwa hiyo setting nyingine utachagua hapa JPG, then utachagua optimize. Setting nyingine zote utaziacha kama zilivyo, then utabonyeza save. Baada ya kubonyeza save itakuletea pop up window kama hii, yani picha yako unataka uisave wapi. Rename, nitaandika street photo, then baada ya hapo nitasave kwenye desktop. Save, then boom, kama kompyuta yako iko faster tayari picha yangu nimeshaisave. Nitaenda kwenye desktop hapa, picha yangu iko tayari kabisa kwenda kwenye social media. Asante sana kwa kutizama video hii. Kama hujajiunga kwenye Telegram channel ambapo huwa ninafundisha photography kwa lugha ya Kiswahili, na huwa ninatoa update mbalimbali ambazo unaweza ukazifuatilia, software mbalimbali za bure kabisa kwa watu wanaotumia Mac na PC. Asante sana, nitakutana na wewe muda na wakati mwingine. Ubaki salama.